tutatatua matatizo ya ajira ya walimu, tutatatua matatizo ya TVET, tutatatua matatizo ya university katika manifesto yetu. Nataka niwaambie mambo matatu ya muhimu ambayo tuliweka kwa manifesto yetu katika sekta ya elimu, yote tumeyashughulikia. Walimu, in the last 8 months, tumeajiri walimu 1056 in 1 year. The last time walimu wengi waliajiriwa walikuwa walimu 10,000 in 1 year. This time we have hired 56,000 teachers in 1 year. Na ni makusudi, it is deliberate, kwa sababu we want to give a chance to the child of everybody. Wakienda shule, wapate elimu. Ya pili, training, ambayo tulisema kwa manifesto yetu. Mambo ya TVET, mbali na kuweka vifaa na mambo mengine, tumeongeza walimu katika TVET, another 1,500 tutors iko katika budget yetu ya mwaka huu, tutawaajiri. Tumeshaajiri 1,300 katika supplementary budget ambayo tulifanya wakati tumeingia.